Jana usiku baada ya kujulikana kwamba tukutana nao bungeni, baadhi ya watu walitupigia simu wakitoa michango. Lakini vile vile bunge letu hapa leo asubuhi limeamua kwa kauli moja kwamba na wenyewe watawapa zawadi, na zawadi hii inakwenda kwa mchezaji mwenyewe. Mheshimiwa Spika, napenda kuwatangazia waheshimiwa wabunge kwamba wabunge watatoa jumla ya shilingi milioni 33,895. Na narudia, inakwenda kwa wachezaji wenyewe na kochi wao. Lakini vile vile Wizara ya Miundombinu na mashirika yake wameandaa shilingi milioni 70. Walionipigia simu, mmoja ni Mheshimiwa Mkono, anatoa shilingi milioni 20. Wa pili ni A to Z, kile kiwanda kinachotengeneza viandarua kule Arusha, wanatoa shilingi milioni 12. Kampuni ya Olcom inatoa shilingi milioni 10. Na kampuni ya Export Trading inatoa shilingi milioni 5. Michango hii inaendelea katika baadhi ya mashirika ya serikali, na tunahakika tutafikisha kitu kikubwa cha kuwaonyesha furaha yetu na kuwatia moyo ili mkafanye vizuri zaidi. Mheshimiwa Spika, narudia tena kusema tumefanya uamuzi mzuri sana. Tumewapa vijana wetu heshima wanayostahili, na heshima hiyo iko hapa ndani ya bunge letu. Hongereni sana na asanteni sana. Na kushukuru Mheshimiwa Spika.